Wewe umemove on na life. Si unaona niko sawa. Na lakini nilisikia uli cheat. Wewe ulikuwa unaona tutakaa pamoja milele. Kwa hivyo ulikuwa unadanganya mama fulako ati wewe unaolewa. Ulikuwa na nani kwa maana ile siku mama fulako alikuwa anakuuliza kama uko serious na fulako unajifanya. Time will tell. Kumbe ulikuwa utaki kijana, ulikuwa unakula pesa. Time will tell. Mimi nilisema kitu kama hiyo. Si ulikuwa unauliza ile siku yenye ulienda kumtembelea Kisumu. Si uliuliza kama uko serious na ndao na mama Lupu, ulijibu aje? Na si nikasema Sasa kama Mungu kama nilikusema Mbona muliachana basi? Baada ya kusema mbona ulitoka kwa hiyo relationship? Asa kwa hiyo ulikuwa nataka nikae hapo niteseke nikufe. Nilifika mali sasa fulako anakutesa ama? Mimi sijasema, mimi sikunitesa mentally. We, tafadhali, emu, jakwara, wachana na mimi, tafadhali. Watu wanakuuliza, ati na gari ulipeleka wapi? Si wanaiona tu kwa mtandao. Gari si alichukua? Si ni sawa. Ama sasa hiyo mnataka niwaambie aje? Si wanaiona na ye? Na ulikuwa mjinga, upe mtu na kuji si gari unaandika jina yako na wewe. Ulikuwa unasema social media umebaiwa gari, kumbe ilikuwa uongo. Ameandika jina yako na anasema ni wao amekusurprise na birthday yako. Si ungesema gari yako jina yako sasa una social media. Mambo ya mtandao. Uzuri, you are still growing, you are glowing, you are beautiful. Always. Asante. Yeah. Naona umekuwa strong sana. Si unalipa tu rent na una move on na maisha yako. Ulali njaa? Siwezi, msichana mrembo kama mimi. Nye uko mrembo. Sahi naye. Tangu wachane na fulako ni kama umeglow mara tatu. Ujaparara. Bado unaishi hapo moja ama uliama? Nilihama kitambo. Wa huko hapa? Sahi hata kukupigia simu wezi shika. Mbona sasa? Na nakupigianga? So muko tu serious kabisa, muliachana kwa relationship. Na lakini na venye watu mnapendananga kwa online, mkanunuliwa gari, muna chumuchum kwa social media. Alafu mnakuja mbele ya watu mnawachananga. Na sisi nakwanga aibu sana Keranda. Sasa hii kunilete mapenzi yangu online, tunachum na baiwa gari. Alafu tena tuna lakini nauma, si ndio? Ninaumanga. How do you feel? Mi si niko sawa. Si ni maisha. Wewe umemove on na life. Si unaona niko sawa. Na lakini nilisikia uli cheat. Kwa Instagram. Uli cheat. Uniliambia uli cheat. Wewe ulikuwa na cheat Keranda. Sasa uende ulize huyo mtu. Hata sistangu mkubwa aliniambia ulipatikana kama una cheat. Kukua kwa Instagram. Mungu wangu. Niko na masana yako yote. Mwende mtafute pia ya mtoto wenyu. Mtoto wetu sasa venye alikupata una cheat ndio aka move on. Sawa, hivyo ilikuwa hivyo. Sayuko na mtu. Mungu wangu. Ati? Sayuko na mtu. Sina na star. Nikuulize tu mtoto wetu. Na yeye ungemsikilia hata na mtoto. Wewe ulikuwa unachapwa tu fimbo na upi usiki mimba. Hata kama ungemsikia hata na mtoto, mbona hukushika mimba na wewe? Hiyo miaka yote na mimba mpaka gari na usiki mimba. Sasa kama mimi sikuwa nataka, sasa mtoto na mimi bado ni mdogo. Na sasa sio mlikuwa mnaenjoyana kwa relationship. Mwanaume ataninunuliaje gari na hakuna hata mtoto naleta? Sasa miaka tatu tu kidogo, miaka tatu peke yake ushanga. Miaka tatu ina luo relationship. Relationship ya wajaluo 3 years bila mtoto. Hiyo ni kidogo. Ingefika 5 kwanza. Mulirudiana? Hapana. Keranda, ni nini yo ulifanyika kubwa sana mpaka mwezi rudiana? Si mambo ya kawaida tu.
So ulitoka kwetu kabisa ukaachana na kijana wangu? Si alipata mwingine.